Yesu. Napindana anga, napindana kwenye anga hili. Naangusha falme wa giza. Napa mapepo yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaitakasa anga hili kwa mamlaka ulionipa Jehova, maana umenifanya kuwa mtumishi wako, nami nimenyenyekea ili wewe ukatukuzwe Mungu. Kila mmoja wetu Jehova, jioni ya leo aliyeinua mikono mbele yako, ukamwone sirini Bwana, nguvu yako ikapata kutenda kazi. Nitumie